Amia leo baba mwenye uwezo na mwenye mamlaka yote, nakulilia nikisema Bwana katika ibada hii. Bwana wa majeshi, ni wewe umeinuliwa baba, ni wewe Bwana umetukuka, wewe Jehova jiro umetamaraki milele. Tunapoanza ibada hii Bwana wa majeshi, tunaikabidhi mikononi mwako. Tunakuinua Bwana tukisema ni wewe, tukisema ya kwamba ni wewe Bwana, tukisema ya kwamba ni wewe Bwana umetukuka baba, katika jina la Yesu. We worship you Jesus. Bwana wa mabwana ni wewe. Tunayekuabudu Bwana katika masaa haya. Baba yangu julikane unatosha. Julikane kwamba Bwana unatamaraki. Katika jina la Yesu Kristo. Tunakuabudu Bwana tukisema ni wewe. Thank you, Jesus. Najua Bwana atatenda, najua Bwana atatenda, hata kama imechukua muda, najua Bwana atatenda, najua Bwana atatenda, najua Bwana atatenda. Hata kama imechukua muda, najua Bwana atatenda, najua Bwana atatenda, najua Bwana atatenda. Hata kama imechukua muda, najua Bwana atatenda, najua Bwana atatenda, najua Bwana atatenda. Hata kama imechukua muda, najua Bwana atatenda, najua Bwana atatenda, najua Bwana atatenda. Hata kama imechukua muda, najua Bwana atatenda, najua Bwana atatenda, najua Bwana atatenda. Na kwa neema zako asubuhi ya leo Bwana, katika ibada hii nakabidhi kila mmoja mikononi mwako. Ibada hii asubuhi, uwepo wako na nguvu zako Bwana ukatawale. Nakabidhi hata mtumishi anayeenda kukutana nasi asubuhi ya leo, pokea sifa zote na heshima milele katika jina la Yesu. Naomba hata wote walio katika kupitia mitandao, kupitia Maximum TV Kenya Lili Channel, na hata kupitia Facebook and YouTube, wote na wakabidhi mkononi mwako katika jina la Yesu Kristo tunaomba na hata na kuamini. Amen, amen. Pigia Bwana Yesu makofi. Salimia mwenzako, mwambie Mungu akubariki kwa kuingia ibada hii asubuhi. Mwambie Mungu akubariki kwa kuingia ibada hii asubuhi. Simwambie Mungu akubariki kwa kuingia ibada hii asubuhi. Msalimie, mwambie Bwana akubariki. Thank you, Jesus. Najua Bwana atatenda, najua Bwana atatenda, hata kama imechukua muda, najua Bwana atatenda, najua Bwana atatenda, najua Bwana atatenda. Hata kama imechukua muda, najua Bwana atatenda, najua Bwana atatenda, najua Bwana atatenda. Hata kama imechukua muda, najua Bwana atatenda, najua Bwana atatenda, najua Bwana atatenda. Hata kama imechukua muda, najua Bwana atatenda, najua Bwana atatenda, najua Bwana atatenda.
hata kama imechukua muda, najua Bwana atatenda, najua Bwana atatenda, najua Bwana atatenda. Bwana asifiwe. So nataka tuingie kwa neno na ili tupate kubarikiwa kwa neema zake Bwana sinaweza. Bwana Yesu asifiwe sana. Hivyo pastor, ningeomba aweze kusimama kumpigia makofi anapokuja katika madhabahuni. Na tunafaa tunasimama kwa sababu mafuta ni saidi ya rais. Maana watu wanainamianga rais. Mafuta ni saidi ya rais. Amen. Si rais wanapiganga magoti pastors wanaombea. So ni nani mkubwa kati ya rais na pastor? Si ndio? Si tunatumika na ufalme wa Mungu. Bwana asifiwe. Hapo si tunatoa ufalme wa juu. Amen. Hapo mafuta yanapokuja ni ndio kubwa zaidi kuliko vyote. Amen. Basi karibu pastor, mpige makofi anapokuja katika madhabahu. Na ili tupate kubarikiwa. Mungu asifiwe. Basi karibu sana. Hallelujah. We thank you, Jesus. Najua Bwana atatenda, najua Bwana atatenda, hata kama imechukua muda, najua Bwana atatenda, najua Bwana atatenda, najua Bwana atatenda, hata kama imechukua muda, najua Bwana atatenda. Kama imechukua muda, najua Bwana atatenda, najua Bwana atatenda, najua Bwana atatenda, hata kama imechukua muda, najua Bwana atatenda, najua Bwana atatenda, najua Bwana atatenda, hata kama imechukua
tusipoamua kutembea na Bwana, hakuna mtu anaweza kutuamulia. Ni wewe uamue na mimi niamue. Bwana asifiwe. Kwa hivyo siwezi nikakuamulia kutembea na Bwana. Na siwezi na wewe uwezi kuniamulia kutembea na Bwana. Bwana asifiwe. Kwa hivyo ni wakati wangu na ni wakati wako uamue kutembea na Bwana. Bwana tukuzwe. Maana wanaoamua kutembea na Bwana, Bwana anawaongoza na anawabariki. Bwana asifiwe. Kwa hivyo ni wakati wangu asubuhi ya leo, wakati wako uamue kutembea na Bwana. Bwana asifiwe. Tutaona neno la Bwana katika Wafalme wa Kwanza, Wafalme wa Pili. Wafalme wa Pili. Aya, mlango ni wa pili. Tutasoma. Wafalme wa Pili, mlango ni wa pili. Tutasoma kuanzia hapo moja. Lakini Bwana atakuongoza na atakubariki. Bwana asifiwe. Hii ni hadithi ya kuhusu mtumishi wa Mungu Elia na Elisha. Vile unajua tunajifundishaga kuhusu yani manabii wa kale, na the other way sisi tunajiweka hapo. Bwana atukuzwe. Kwa hivyo leo tunajifundisha kuhusu manabii hawa, nabii wa Mungu Elia na Elisha, vile waliadamana na vile Elisha aliamua kutembea pamoja na Elia. Na lakini siku ya leo nataka ubadilishe, nataka tunende kuhusu kuamua kutembea na Mungu. Bwana asifiwe. Maana Elisha aliamua kutembea pamoja na Elia, na wakati aliamua ndio alipokea baraka za Mungu. Bwana asifiwe. Hata wewe asubuhi ya leo utakapoamua kutembea pamoja na Mungu, baraka za Mungu ndio zitakuwa pamoja na wewe. Bwana asifiwe. Mwenye amepata atusomee. Na ikiwa kwamba Yehova alikuwa karibu kumchukua Elia katika dhoruba ya upepo kwenda juu kuelekea mbinguni, Elia na Elisha wakaondoka Gilgal. Na Elia akaanza kumwambia Elisha, keti hapa tafadhali, kwa sababu Yehova amenituma niende mpaka Betheli. Lakini Elisha akasema, kama Yehova anavyoishi na kama nafsi yako inavyoishi, mimi sitakuacha. Basi wakashuka kwenda Betheli. Ndipo wana wa manabii waliokuwa katika Betheli wakamjua Elisha na kumwambia, je, kweli unajua kwamba leo Yehova anamchukua bwana wako asiwe kichwa juu yako? Naye akasema, mimi pia najua vyema jambo hilo. Kaeni kimya. Sasa Elia akamwambia Elisha, tafadhali keti hapa kwa sababu Yehova amenituma Yeriko. Lakini yeye akasema, kama Yehova anavyoishi na kama nafsi yako inavyoishi, mimi sitakuacha. Basi wakaenda mpaka Yeriko. Ndipo wana wa manabii waliokuwa katika Yeriko wakamkaribia Elisha na kumwambia, je, unajua kwamba leo Yehova anamchukua bwana wako asiwe kichwa juu yako? Naye akasema, mimi pia najua vyema jambo hilo, kaeni kimya. Sasa Elia akamwambia, tafadhali keti hapa kwa sababu Yehova amenituma Yordan. Lakini akasema, kama Yehova anavyoishi na kama nafsi yako inavyoishi, mimi sitakuacha. Basi wote wawili wakaendelea mbele, palikuwa na watu hamsini wa wana wa wanabii walioenda na kuendelea kusimama wakiwa umbali wa kuonekana, lakini wale wawili wa kusimama kando ya Yordani. Ndipo Elia akachukua vazi lake rasmi, akalifunga, akalipiga maji, nayo mwishowe yakamwagika huku na huku, hivi kwamba wote wawili wakavuja juu ya nchi kavu. Na ikawa kwamba mara walipokuwa wamevuka
Elia aliyemwambia Elisha, omba lile ninalopaswa kukutendea kabla sijachukuliwa kutoka kwako. Na Elisha akasema, tafadhali sehemu mbili za roho yako nije zija kwangu. Kwa hiyo akasema, umeomba jambo gumu. Ukiniona wakati nitakapochukuliwa kutoka kwako, itakuwa hivyo kwako, lakini kama sivyo haitakuwa hivyo. Na ikiwa kwamba walipokuwa wanatembea wakizungumza huku wakitembea, tazama gari la vita lenye moto na farasi wenye moto, nao wakawatenganisha hao wawili, na Elia akaanza kupanda katika ile dhoruba ya upepo kuelekea mbinguni. Wakati huo wote Elisha alikuwa akiona jambo hilo, naye alikuwa analia hivi, baba yangu, gari la vita la Israeli na wapanda farasi wake. Hawakumuona tena. Basi akachukua mavazi yake mwenyewe akayararua vipande viwili, kisha akalichukua lile vazi rasmi la Elia lililokuwa limeanguka kutoka kwake, akarudi na kusimama kando ya ukingo wa Yordani. Ndipo akachukua lile vazi rasmi la Elia lililokuwa limeanguka kutoka kwake, akapiga yale maji na kusema, yuko wapi Yehova Mungu wa Elia? Naam yeye alipopiga maji, ndipo mwishowe akamwagika huku na huku hivi kwamba Elia akavuka. Wakati wana wa manabii waliokuwa katika Yeriko walipomuona akiwa umbali fulani, wakaanza kusema, roho ya Elia imetua juu ya Elisha. Basi wakaja kumpokea wakamwinamia, nao wakamwambia, tazama sasa watumishi wako wana ume hamsini mashujaa. Amen. Bwana tukuzwe. Kufikisha hapa. Bwana tukuzwe. Amen. Ni sawa. Bwana asifiwe. Bwana tukuzwe. Amen. Tumesoma mahali parefu, lakini Bwana atanisaidia. Tutaendelea kufafanua. Bwana asifiwe. Hii ni safari ya Elia na Elisha. Bwana asifiwe. Na vile Elisha alikuwa mtumishi, alikuwa anatumikia Elija. Bwana asifiwe. Na hao watu wawili, neno la Bwana linasema ya kwamba walikuwa wanaandamana pamoja. Na Elisha hakuwa anaacha kuandamana pamoja na Elia. Na neno la Bwana linasema ya kwamba ikafika wakati Mungu alikuwa amepanga kuchukua Elia. Bwana asifiwe. Na neno la Bwana linasema ya kwamba ikafika mahali Elia akamwambia Elisha ya kwamba akae hapo kwa sababu Mungu amemtuma aende Giligali. Bwana asifiwe. Lakini neno la Bwana linasema ya kwamba Elisha hakukubali kuachwa na Elia, maana alikuwa anajua ya kwamba akimwacha kuna kitu itamuondoka. Bwana asifiwe. Maana alijua ya kwamba nguvu ambazo anatembea nazo zinatoka kutokana na kwa Elia. Bwana asifiwe. Kwa hivyo hangekubali kumwacha, aliamua kuandamana pamoja na yeye, akatembea pamoja na yeye. Alimwambia ya kwamba kama vile Mungu aishivyo milele na kama vile nafsi yako iishivyo milele, sitakuacha. Bwana asifiwe. Kwa hivyo aliamua ya kwamba hataondoka na hatamwacha, wataandamana pamoja na yeye mpaka dakika ya mwisho. Bwana asifiwe. Wapendwa, asubuhi ya leo ninataka kusema nini? Ni vizuri uamue kutembea na Bwana hadi dakika ya mwisho. Maana ukitembea na Mungu hakuna wakati atakuacha. Bwana asifiwe. Kuna kitu utapokea kutokana na kwa Mungu. Bwana asifiwe. Neno ambalo nasema ya kwamba Elia wakati walikuwa wanaendelea na safari ya wakafika mahali, yes, Elia akakubali, wakaandamana, wakafika huko Bethieli. Bwana asifiwe. Tena neno la Mungu linasema ya kwamba Elia akaambia Elisha ya kwamba tafadhali ninakuomba ukae hapa, maana Mungu amenituma niende Yeriko. Bwana asifiwe. Lakini Elisha bado aliang'ang'ana, hakukubali kwa
achana na Elijah. Bwana asifiwe. Alisema ya kwamba kama vile uishivyo mbona ishivyo milele na kama vile wewe unaishi sitakuacha Bwana asifiwe. Wewe hakukubali kumuacha hata dakika moja Bwana asifiwe. Mpendo asubuhi ya leo ningekuomba usikubali kumuacha Mungu. Kubali kutembea na Mungu mahali popote. Kubali kutembea na Mungu wakati umelala. Mawazo yako iwe nafikiria Mungu. Bwana asifiwe. Kubali kutembea na Mungu wakati unaenda safari. Bwana asifiwe. Usiache Mungu wako. Hata unamwacha kwa kanisa, yaani ukienda ukitoka nje ya mlango, hauko pamoja na Mungu. Bwana asifiwe. Kubali kutembea na Mungu mahali popote. Wakati unatoka kwa hii mlango, tembea na Mungu. Usikubali kuacha Mungu. Tembea na yeye. Maana ukimwacha mpendwa, hakuna mahali utapungukiwa. Bwana asifiwe. Elisha na Elija wakatembea pamoja, wakaenda wakafika Yeriko. Bwana tukuzwe. Neno la Bwana linasema ya kwamba wakati walifika Yeriko, Yeriko kulikuwa na mto, ni lazima wangefuka waende ng'ambo ile nyingine. Bwana asifiwe. Na neno la Mungu linasema ya kwamba Elia mfalme nabii wa Mungu akashukua vazi lake akaliweka juu ya maji. Nayo maji kama Mungu anasema yakatawanyika pande hii na pande hii, wakapitia nchi kavu. Bwana asifiwe. Amen. Haleluya. Amen. Lakini bado Elisha hakukubali kumwacha Elia, aliandamana pamoja na yeye, maana alikuwa anajua chenye kinahitaji kiko ndani ya huyu nabii wa Mungu. Bwana asifiwe. Wapendwa, chenye kinahitaji kiko ndani ya Mungu. Usikubali kumwacha Mungu. Kubali kutembea na Mungu wakati wote. Kubali kutembea na Mungu hata wakati uko na shida, tembea na Mungu. Hata wakati unalia, tembea na Mungu. Usimwache, maana ukimwacha kuna kitu utapungukiwa. Bwana asifiwe. Maana Elisha kama angekubali kukaa pale Giligali, naona hangepokea nguvu za Mungu. Bwana asifiwe. Kama angekubali kubaki pale, hangepokea nguvu za Mungu. Lakini alikuwa na ufahamu ndani yake ya kwamba mimi nikiandamana na unabii wa Mungu, kuna kitu nitapokea, kitu ambao si cha kawaida. Bwana asifiwe. Wapendwa, tukitembea na Mungu kuna kitu tutakupokea ambacho mwanadamu hawezi akakupatia. Bwana asifiwe. Kuna kitu utapokea, kitu ambacho si cha kawaida. Bwana asifiwe. Lakini ni ukubali kutembea na Mungu. Bwana asifiwe. Na kutembea na Mungu wapendwa ni nini? Yaani tabia ambacho unafanya sikuwa ni tabia ambacho ni za Mungu. Mienendo ambayo unatembea nayo iwe ni ya Mungu. Maongea ambayo unaongea uongee Mungu. Bwana asifiwe. Ili Mungu andamane pamoja na wewe. Bwana asifiwe. Kwa hivyo wapendwa, asubuhi ya leo ningetaka kukuambia ni vizuri tuamue kutembea na Mungu kila wakati. Maana wanabii wana walitembea na Mungu. Mungu hakuwaacha, aliwabariki. Bwana asifiwe. Neno la Mungu linasema ya kwamba wakati ulifika Elia na Elisha wakatenganishwa. Bwana asifiwe. Maana Elija alichukuliwa kwenda juu mbinguni. Bwana asifiwe. Naye Elisha akabaki. Bwana asifiwe. Lakini neno la Bwana linasema kabla hajachukuliwa, kuna jambo Elija aliomba Elisha, akamwambia, omba jambo ambalo ungetaka kabla sijachukuliwa nitoke kwako. Bwana asifiwe. Na Elisha kuna jambo aliomba, akamwambia ningetaka nguvu maradufu ambacho uko nacho. Bwana asifiwe. Mpendwa, asubuhi ya leo ukitembea na Mungu, Mungu atakupa nguvu maradufu. Bwana asifiwe. Ukitembea na ukiwa umemaanisha na Mungu, Mungu atakuongezea nguvu na hutapungukiwa. Bwana asifiwe. Neno la Mungu katika Isaya linasema kwamba Mungu wetu hapungukiwi wala hazimii, na wale ambao wameishiwa na nguvu yeye huwapa. Bwana asifiwe. Kwa hiyo ukikubali kutembea na Mungu hakuna wakati utapungukiwa. Bwana asifiwe. Ukikubali kutembea na Mungu, Mungu atakujaza nguvu wakati kwa wakati. Bwana asifiwe. Lakini ukiamua kumwacha, wapendwa, tutapungukiwa. Bwana asifiwe. Naona Elisha kama angekubali kumwacha, yani kukubali kubaki pale Giligali, ili nguvu maradufu angepokea. Bwana asifiwe. Maana wapendwa, wakati wa Mungu ndio unafaa. Kama angekubali kuwacha pale na hangepokea Elija, hangemwambia aombe ombi hiyo mbele za Mungu. Bwana asifiwe.
asifiwe. Na neno la Mungu linasema ya kwamba wakati ukafika wakatenganishwa, Bwana asifiwe. Na Elija akaacha ile fasi yake pale. Neno la Mungu linasema ya kwamba Elisha alilia mbele za Mungu akasema, "Baba, baba yangu, gari la Israeli, Bwana asifiwe." Kwa maana Elija alikuwa anawasaidia. Elija alikuwa nabii wa Mungu. Kwa hivyo ndio maana Elisha alilia mbele za Mungu. Lakini kuna jambo moja linatukuza Mungu. Kwa sababu Elisha aliomba jambo nzuri, aliomba nguvu maradufu. Bwana asifiwe. Bwana sijui asubuhi ya leo unaomba nini kwa Mungu. Sijui unaambia Mungu akupatie nini. Wapendwa, lakini Elisha aliomba nguvu zenye zilikuwa na mtumishi wa Mungu Elia maradufu. Bwana asifiwe. Kwa hivyo hizo nguvu ambazo aliomba zikakuwa ndani yake, Bwana asifiwe. Na wakati aliachwa, neno la Mungu linasema kwamba wakati walikuwa wanatembea wakielekea Bethel, wakielekea Eri, kuna wana wa manabii walikuwa wanamwambia Elisha ya kwamba, "Je, unajua bwana wako ataondolewa leo?" Lakini yeye alikuwa anawaambia, "Ninajua, nyamazeni." Bwana asifiwe. Wapendo, kuna mambo ambayo inaweza kuja kwa maisha yako ikutenganisha na Mungu. Bwana asifiwe. Kuna mambo ambayo inaweza kuja kwa maisha yako kupitia kwa marafiki, kupitia kwa watu ambao mnakaa na wao, yakufanye ukose kutembea pamoja na Mungu. Bwana asifiwe. Lakini neno la Mungu linasema ya kwamba Elisha alikuwa anawaambia, "Ninajua, nyamazeni." Bwana asifiwe. Kwa hivyo wapendwa, hata wewe asubuhi ya leo, kuna watu wanaweza kukuja wakuambie, wakuonyeshe wokovu si kitu cha maana, wakuonyeshe kutembea na Mungu si kitu cha maana, wakuonyeshe ya kwamba hata hii kanisa unaenda kila siku ni nini unapata. Wapendwa, waambie nyamazeni, waambie wanyamaze, unachua chenye unatafuta. Bwana asifiwe. Maana Elisha aliwaambia wanyamazeni, ninachua. Haleluya. Kwa hivyo kuna watu wanaweza kuwa wanajifanya manabii, wanajifanya wanajua kukuliko, wanajifanya wanajua kuliko Mungu. Lakini wapendwa, wacha tuamue kutembea na Mungu. Hata kama vikwazo zitakuja njiani, hata kama mambo mingi yatatukubadia, wapendwa, wacha tuamue kutembea pamoja na Mungu. Bwana asifiwe. Kama vile Elisha aliamua kutembea na Mungu, akaamua kutembea na mtumishi wa Mungu Elia. Je, kama huyo ni mtu aliamua kwa dhamana ya Mungu, na sisi je, tukiamua kutembea na Mungu, Mungu wetu atatutembelea mabogani? Kama vile Elisha aliamua, hata acha Elia. Na mara ya mwisho wakati Elia alichukuliwa, alipokea nguvu maradufu. Wapendwa, wakati tutaamua kutembea na Mungu, tukiwa roho zetu zikiwa safi, mioyo yetu ikiwa safi, matendo yetu yakiwa mazuri, tabia zetu zikiwa nzuri, wapendwa, tutapokea nguvu maradufu na tutatenda makuu. Bwana asifiwe. Haleluya. Amen. Kwa hiyo ni wakati wetu tuamue. Nimetangulia na kusema ya kwamba siwezi nikakuamulia, na wewe huwezi ukaniamulia. Kwa hiyo ni mimi niamue na roho yangu ya kwamba nitafuata, nitatembea na Mungu ama sitatembea na yeye. Maana usipotembea na Mungu, kuna mwenye utatembea na yeye. Opposite ya Mungu, yani Mkristo asipotembea na Mungu, si basi atatembea na shetani. Kwa sababu huwezi ukakataa Mungu na ukatae shetani. Mambo ni mawili, Bwana asifiwe. Kwa hivyo asubuhi ya leo nataka kusema nini? Ni vizuri wapendwa, tuamue na mioyo yetu. Tuamue kutoka ndani ya mioyo yetu kutembea na Mungu. Maana wakati Elisha aliamua kutembea na Elia, akaamua kwa moyo wake, akasema sitakuacha. Alipokea nguvu maradufu. Bwana asifiwe. Nasi asubuhi ya leo wapendwa, tukiamua kutembea na Mungu, tujiachilie mbele za Mungu, tuambie Mungu, tuko mbele zako, tunataka ututawale, utawale maisha yetu, utawale ndoa zetu na watoto wetu. Hakika tutapokea nguvu maradufu na tutapokea mambo ambayo hatujaiona. Bwana asifiwe. Lakini ni wakati tutaamua kutembea na Mungu. Bwana asifiwe. Wanaotembea na Mungu wapendwa, kamwe hawaibiki. Lakini ukiacha kutembea na Mungu,
kumtaka Mungu na yeye akukubali, ni lazima muandamane na muwe pamoja. Bwana asifiwe. Haleluya. Yes. Tuone neno la Bwana katika Ruth. Mungu ni moja. Tuone kuna tano. Ruth moja. Ruth. Ruth moja. Tuone kumi na tano na kumi na sita. Kwa hiyo akasema, tazama shemeji yako amerudi kwa watu wake na kwa miungu yake, rudi pamoja naye. Naye Ruth akasema, usiniombe nikuache, nigeuke nisifuatane nawe, kwa maana uendako nitaenda, na mahali utakapokaa usiku kucha nitakaa. Watu wako watakuwa watu wangu na Mungu wako Mungu wangu. Amen. Bwana asifiwe. Usome hii fashion yangu inasema 15. Naye akasema, tazama semeji yako amerejea kwa watu wake na kwa Mungu wake, basi rejea wewe umfuate semeji yako. 16. Naye Ruth akasema, usinisihi nikuache, nirejee nisifuatane nawe, maana wewe uendako nitakwenda, na wewe ukaapo nitakaa. Watu wako watakuwa watu wangu na Mungu wako atakuwa Mungu wangu. Bwana asifiwe. Haleluya. Bwana abariki jina lake asubuhi. Bwana asifiwe. Amen. Ah, hii ni ukisoma hapo kwanzia mwanzo, unajua hadithi ya Naomi na bwana yake Elimeleki wakati walihamia nchi ya Moabu. Bwana asifiwe. Na unajua wakati walifika huko, neno la Mungu linasema ya kwamba Elimeleki alienda akakufa, na baadaye wanae wawili walikuwa wanaitwa Maron na Kilion. Neno la Mungu linasema akaenda wakaoa wana wa Moabu, wasichana wawili. Ruth alikuwa anaitwa Ruth na Orpa. Bwana asifiwe. Na wakati walioa wana wa Moabu, neno la Bwana anasema ya kwamba after 10 years, baada ya miaka 10, hawa vijana wawili walikufa. Bwana asifiwe. Na wakati walikufa, wakaacha hawa wasichana wawili, Ruth and Orpa, pamoja na mama mkwe wao Naomi. Bwana asifiwe. Na neno la Bwana anasema ya kwamba wakati Naomi aliachwa pamoja na wasichana wawili, akawaambia wakati umefika, kwa sababu waume wenu wamekufa, ninaona ni vizuri kila mtu arudi kwao. Bwana asifiwe. Na neno la Bwana anasema ya kwamba ukisoma, Orpa akambusu mama yake mkwe na akaondoka. Bwana asifiwe. Naomi akaambia Ruth ya kwamba, tazama shemeji yako ameondoka, nije kusii na wewe umfuate, na wewe uondoke pamoja na yeye. Bwana asifiwe. Amen. Lakini neno la Mungu linasema ya kwamba Ruth akaambia huyu mama yake ya kwamba, usinisihi niondoke pamoja na yeye, maana mimi sitaondoka, utakapokwenda ndipo nitaenda. Bwana asifiwe. Akamwambia, watu wako ndio watu wangu, na mahali utaenda ndipo nitaenda. Bwana asifiwe. Amen. Kwa hivyo akaamua kutembea pamoja na yeye. Bwana asifiwe. Akasema, sitakuacha, tutatembea pamoja na wewe. Bwana asifiwe. Maana ndani ya moyo wake alikuwa ameamua kuishi kwa ile boma. Wapendwa, ni vizuri kuamua kuishi kwa Mungu na kutembea na Mungu. Bwana asifiwe. Maana Ruth, mimi najifundishana na huyu Ruth, maana Ruth alikuwa mtu wa kukata kauli. Hakurejea nyuma kama huyu mwingine Orpa. Orpa alikuwa na roho ya kurudi nyuma. Bwana asifiwe. Maana yeye aliamua akaondoka, akawaacha. Lakini Ruth alisema ya kwamba, mimi usinisii niondoke, maana mimi sitaenda, maana watu wako ndio watu wangu. Bwana asifiwe. Wende asubuhi ya leo wapendwa, ningetaka uamue, uwe na moyo kuamua kutembea pamoja na Mungu.
hata kama shida zitakukumba, hata kama mambo magumu itakuja kwako, amua useme ya kwamba mimi sitaondoka kwa Mungu, maana Mungu ndiye aliniumba. Bwana asifiwe. Useme ya kwamba nife ama niishi wapi, sitaacha Mungu, maana Mungu nikitembea na yeye atanipa chochote ninahitaji. Bwana asifiwe. Maana Ruth alijua ya kwamba hata akiondoka aende hataona msaada, lakini alikuwa na ufahamu ya kwamba naona huyu Ruth alikuwa Mungu alikuwa amemfunulia ya kwamba akiandamana na huyu Naomi atapata baraka kutoka kwa Mungu. Bwana asifiwe. Maana tunaona ya kwamba wakati Ruth aliamua na akatembea akaenda pamoja na Naomi, maana wakati ulifika Naomi akarudi kwao. Bwana asifiwe. Wakarudi pamoja na msichana Ruth. Na wakati walirudi, neno Bwana anasema kwamba Ruth alifanikiwa na akapata mume mwingine. Bwana asifiwe. Na mume atii mume tu, mume tajiri. Bwana asifiwe. Kwa hivyo wakati mpendwa utaamua kutembea pamoja na Mungu, baraka zitakuwa ndani yangu yako, utapokea baraka zisizo na mwisho. Bwana tukuzwe. Utapokea baraka mingi na hadi ambazo Mungu alikuahidia ukiamua kutembea na yeye, hadi hizo zitakuwa juu yako. Bwana asifiwe. Kwa hivyo wapendwa, wacha tutembee na Mungu, wacha tuamue kutembea na Mungu, maana tukiamua kutembea na Mungu hakuna kitu chochote tutaomba tupoche. Bwana asifiwe. Haleluya. Kwa hivyo neno la Mungu linasema kwamba Ruth akaandamana pamoja na mama yake mkwe, na wakati waliandamana pamoja na yeye Mungu hakumwacha, alipokea baraka za Mungu. Kwa hivyo wakati utaamua kutembea na Mungu utapokea baraka za Mungu. Bwana asifiwe. Kwa hivyo huwezi ukatembea na Mungu Mungu akose kukupatia ambacho alikuahidi. Kwa hivyo wakati ni wakati wako uamue, na mimi niamue tutembee pamoja na Mungu, matendo yetu yapendeze Mungu, njia zetu zimpendeze Mungu, tukae kama watoto wa Mungu, tukae kama watoto ambao wamezaliwa na nuru. Bwana asifiwe. Maana tusipotembea kama watoto wa nuru hatuwezi tukatembea pamoja na Mungu, maana Mungu mwenyewe ni nuru. Bwana asifiwe. Amen. Kwa hivyo ni wakati wetu tuamue kutembea na Mungu, tuamue kufanya tukate kauli ya kutembea na Mungu kama vile Ruth aliamua akasema, sitakuacha. Yes, mume wake hakuwa na hata rudi na hata muona tena, lakini aliamua akasema sitakuacha. Mpendwa, amua kufuata Mungu, amua usimwache Mungu kwa sababu ya shida, usiache Mungu kwa sababu ya mambo ambayo umeona, usiache Mungu kwa sababu una chakula, usiache Mungu kwa sababu marafiki wamekutenga. Bwana tukuzwe. Ruth hakuacha mama yake mkwe kwa sababu mume wake amekufa, alitembea pamoja na yeye, hakumwacha. Kwa hivyo mpendwa, tuchuni mambo gani inaweza fanya uache Mungu. Bwana asifiwe. Amen. Tuone neno la Mungu katika Romans 8. Tuone, yani hakuna mambo inaweza fanya tuache Mungu ama inaweza kutenganisha na Mungu. Bwana asifiwe. Amen. Romans 8:5. Warumi 8. Ni nani atakayekutenga na upendo wa Kristo? Je, ni dhiki au shida au adha au njaa au uchi au hatari na upanga? Ni nani atakayekutenga na upendo wa Kristo? Je, ni dhiki au shida au adha au njaa au uchi? Kama ilivyoandikwa ya kwamba kwa ajili yako tunauawa mchana kutwa, tumehesabiwa kwa
kuwa kama kondoo wa kuchinja. Amen. Bwana asifiwe. Amen. Hallelujah. Amen. Nimesema ya kwamba hakuna chochote kinaweza kutenganisha na Mungu. Bwana asifiwe. Amen. Nikakwambia mtumishi wa Mungu, yani Ruth, hata kama mume wake alikufa, hakumwacha mama yake aliyedamana pamoja na yeye. Tukaona neno la Mungu katika hiyo Romans 35 ya kwamba ni nani atakaye kutenganisha na upendo wa Kristo? Je, ni dhiki au ni shida? Bwana tukuzwe. Jiulize hiyo swali. Ni dhiki ama ni shida inaweza kutenganisha wewe na Mungu? Ni kuona shida ama ni dhiki inaweza fanya wewe usitembee pamoja na Mungu? Maana tunaona ya kwamba yani hata kama tutaona dhiki ama shida itakuwa pamoja nasi, hatustahili kukosa kutembea na Mungu. Maana huyu Ruth mume wake alikufa, yani kukufiwa na mume ni kitu ambacho ni cha uchungu yani sana. Lakini hakumwacha, yani hakuacha huyu mama yake aliyadamana pamoja naye, ndio maana nyumaye akapata baraka. Wapendwa, neno la Bwana linasema ya kwamba ni nani atakaye kutenganisha na upendo wa Yesu Kristo? Ni dhiki ama ni jambo? Bwana asifiwe. Amen. Ni shida, wapendwa. Kuona shida kunaweza fanya kututenganisha na Yesu Kristo. Kuwa na jaa kunaweza fanya tukose kutembea na Mungu. Neno la Mungu linasema la asha. Kwa sababu nini? Mungu mwenyewe hata wakati uko na jaa anajua. Hata wakati uko na shida anajua. Kwa hivyo hiyo shida isikutenganishe na Mungu, wapendwa. Kuona njaa, wapendwa, kusikutenganishe na Mungu. Kubali kutembea pamoja na Mungu. Kubali kuandamana pamoja na Mungu, wapendwa. Ukate kauli ya kutembea pamoja na Mungu. Usikubali kuachana na Mungu kwa sababu ya shida. Usikubali kuachana na Mungu kwa sababu mambo mengi imekuwa juu yako. Bwana atukuzwe. Kwa hivyo ni wakati wako ukubali kuamua kutembea na Mungu hata kama mambo itakuwa magumu. Bwana asifiwe. Amen. Na neno la Mungu linasema ya kwamba au anga au ni njaa au uchi au hatari au upanga. Bwana asifiwe. Kwa hivyo wapendwa, usikubali kukosa nafasi kukutenganisha na Mungu. Usikubali wapendwa kuinukiwa na majirani ama kuinukiwa na adui zako kukutenganisha na Mungu. Bwana asifiwe. Kwa hivyo ni wakati wako uamue kutembea na Mungu. Uwe na chakula, tembea na Mungu. Uwe na mavazi, uwe una, tembea na Mungu. Uwe mfanya kazi ama una, tembea na Mungu. Maana Mungu ndiye mwenye sisi. Bwana asifiwe. Na wakati uko na njaa anajua. Anajua kwenye chakula itatoka. Bwana asifiwe. Wakati una mavazi, anajua mavazi kwenye itatoka. Bwana asifiwe. Wakati unainukiwa, anajua atakusaidia na utapita hiyo mtihani. Bwana asifiwe. Kwa hivyo wapendwa, tusikubali kitu chochote kitutenganisha na Mungu. Bwana tukuzwe. Elisha hakukubali hawa manabii wamtenganishe na mtumishi na Bwana yake Elia. Alikuwa anawaambia nyamazeni, ninajua. Kwa hivyo wapendwa, ambia shida inyamaze, wewe mfuate Mungu. Ambia njaa inyamaze, wewe mfuate Mungu. Usikubali kuachwa pale kwa sababu ya njaa. Wewe tembea na Mungu wako. Usikubali kuachwa giligari kwa sababu hauna mavazi. Wewe tembea na Mungu wako. Bwana asifiwe. Usikubali kuachwa pale Yeriko kwa sababu watu wamekuinukia. Wewe waambie nyamaza, mimi najua, mimi ninatembea na Mungu wangu. Bwana asifiwe. Na ukiamua wapendwa, hakuna chochote utaomba mbele za Mungu ukose kupokea. Utapokea kwa sababu nini? Umeamua kutembea na Mungu wako. Na Mungu wakati wowote tumeamua kufanya jambo nzuri mbele zake, yeye hawezi akatuacha. Atatembea na sisi na atatuongoza. Bwana asifiwe. Elisha alipoamua, alipokea nguvu maradufu. Wapendwa, acha tuamue nasi ili tupokee nguvu maradufu ya kutembea na ushujaa. Bwana asifiwe. Maana huku duniani viki tukazione.
matatizo tutayapata, hata njaa tutaona, lakini hiyo isikuwe ni sababu ya kukutenganisha na Mungu wako. Haleluya. Wewe fuata Mungu, fuata Mungu kama mchinga. Maana wale wako katika ufalme wa Mungu wanaonekana kama ni wachinga, lakini ni hekima kwa Mungu. Bwana asifiwe. Ndio wapendo, wacha tuamue kutoka asubuhi ya leo. Amua kama huku umeamua, amua leo. Amueni leo mtakayetumikia, amueni leo mtakayemtumikia. Mimi na nyumba yangu nitamtumikia Bwana. Yesu. Haleluya. Yoshua akaambia wana wa Israeli, amueni leo. Kwa hivyo hata mimi naambia wana wa Maximum, amueni leo kutembea na Mungu. Maana tukitembea na Mungu wapendwa, tutapokea urithi kutoka kwa Mungu. Bwana asifiwe. Amen. Mimi najua sio hasara kutembea na Mungu. Sio hasara kutenda mapenzi ya Mungu. Sio hasara wapendwa, lakini ni faida kwako. Amen. Kwa hivyo amua leo utamtumikia nani? Amen. Amua leo utamfuata nani? Amen. Amua leo utatembea na nani? Haleluya. Mimi sitakuamuria. Haleluya. Na wewe usiniamurie. Lakini kutoka kwa moyo wangu, mimi kama Pastor Naomi, niamue nitamtumikia nani? Niamue nitafuata nani? Bwana asifiwe. Maana kama nani, Orpa hakuamuriwa na Ruth. Yeye alijiamulia, akaamua kuachana na mama yake. Lakini Ruth naye akajiamulia kukaa na yeye. Bwana asifiwe. Amen. Kwa hivyo wewe leo utaamua utakaa na Mungu ama utakaa na shetani. Bwana asifiwe. Amen. Ni wakati wako uamue utafuata nani. Ni wakati wako uamue utafuata Mungu ama utafuata nani. Bwana asifiwe. Maana kuna faida kumfuata Mungu. Bwana asifiwe. Amen. Haleluya. Kuna faida kumfuata Mungu wapendwa. Maana wanaofuata Mungu hawaibiki. Bwana asifiwe. Amen. Tunapomalizia tuone neno katika Danieli 11 30 na 2. Naye kwa kutumia maneno laini ataongoza kwenye uasi na uasi imani wale wanaoona. Naye kwa kutumia maneno laini ataongoza kwenye wasi imani wale wanaotenda kwa uovu juu ya lile agano. Lakini watu wale wanaomjua Mungu wao watashinda na kutenda kwa njia yenye matokeo. Nao wafanyao maovu juu ya hilo agano watapoteza kwa maneno ya kujipendeza. Yani ujumbe wangu uko kwa hii pia. Lakini watu wamjuao Mungu wao watakuwa hodari na kutenda mambo makuu. Bwana asifiwe. Kwa hivyo wapendwa, neno langu liko hapo pia. Yani hiyo basi. Lakini watu wamjuao Mungu wao watakuwa hodari na kutenda mambo makuu. Bwana anasema hivi, atawasawishi kwa ila wale wasio basi walioasi agano. Lakini watu walio waaminifu kwa Mungu wao watasimama imara na kuchukua hatua. Amen. Hiyo hata hiyo nasema vizuri kidogo, kwa sababu wale walio waaminifu. Bwana asifiwe. Amen. Walio wapendwa, wataka kata kauli, yani wataka uamua kutembea na Mungu, wao waaminifu. Neno Bwana linasema katika hii fashion yangu, watakuwa hodari na watafanya mambo makubwa. Bwana asifiwe. Amen. Kwa hivyo wakati wapendwa, tutaamua kutenda na kufuata Mungu na kutembea na yeye na kutenda mambo ambayo anastahili tufanye,
wapendo tutakuwa hodari. Haleluya. Kwa hivyo hutakuwa hodari kwa sababu ya kumkataa Mungu. Hautakuwa hodari kwa sababu ya kutokuwa mwaminifu. Hautakuwa hodari kwa sababu ya kusimama, yani ya kutosimama na Mungu. Kwa hivyo utakuwa hodari wakati utaamua mpendwa kusimama na Mungu. Haleluya. Neno la Mungu linasema ya kwamba lakini wanaojuana na Mungu watakuwa hodari. Wapendwa, juana na Mungu, tembea na Mungu. Wakati unakula, tembea na Mungu. Kwanza mawazo yako acha ifikirie vile utatenda kazi ya Mungu. Wacha wakati unatembea hata unanena, nena Mungu kona sifue. Wakati unatembea, tembea ukiringa, ukijua ya kwamba tumeandamana pamoja na Mungu, Bwana asifiwe. Kwa hiyo ni wakati wa kuamua ndani ya mioyo yetu kutembea pamoja na Mungu. Maana tukitembea na Mungu wapendwa, hatutaibika. Bwana asifiwe. Amen. Daniel, mtumishi wa Mungu, aliamua kutembea na Mungu. Wakati aliwekwa katika tanuru, yani katika tanuru la shimba, hakuaibika. Alitoka akiwa mzima. Hakuguswa hata. Bwana asifiwe. Shadraka, Meshaki na Abednego, wakati waliamua kutembea na Mungu, wakati waliwekwa kwenye moto, walitoka na ushindi. Neno la Mungu linasema kwamba hata nywele zao hazikungua hata kidogo. Kwa sababu nini? Waliamua kutembea na Mungu. Mpendo, ukiamua kutembea na Mungu, hakuna wakati utaibika. Watu watakuwa wakikuona kama umechanganyikiwa, lakini kwa wewe kwako uko safi. Maana Mungu wetu ukiamua kutembea na yeye, atakuficha, atakulisha, atakufanyia, atakutendea mambo ya ajabu. Watu ambao wakiona ama wasikie, masikio yao yatawasikia. Kwa hivyo wapendwa, wacha tuamue kutembea na Mungu asubuhi ya leo. Tukiamua tusimame na kazi ya Mungu, tusimame na kazi ya Mungu na tutembee na Mungu ili Mungu atubariki. Bwana asifiwe. Amen. Tusimame kwa miguu yetu na kwa mishono ya Mungu na ili ni ubarikiwe na Mungu. Maana Mungu ni mwaminifu. Tukiamua kutembea na yeye. Tukiamua uwe kutembea na yeye. Kuamua kwa wapendwa ni juu yako. Kuamua ni juu yangu. Na kuamua wapendwa si kitu gumu, ni kuamua tu. Kama vile unaamua unatoka hapo unasema nimeenda kazi. Hivyo hivyo tu ndio utaamua kumfuata Mungu. Na utafuata Mungu ili hali tu unafanya kazi yako. Si hata usifuata Mungu atakukataa. Hapa kwa Mungu na shida hapa kana. Utaamua kutembea na Mungu na kazi zako utazifanya. Tusimame kwa miguu yetu. Na Bwana atakubariki. Bwana asifiwe. Haleluya. Bwana asifiwe. Naamua leo. Naamua leo utamfuata nani? Naamua leo utatembea na nani? Na Mungu. Bwana. Na utendee mema, ukiamua kutembea na Mungu. Ndio wenzako muulize. Fanya uamuzi. Baba. Jalimia hata kwa kabila yako muulize, ufanya uamuzi hapo pale. Na wewe ambao unakubana kule kwa nyumba yako, kwa gari, kwa safari yako, kwa kazini, uleza mwenzako, umeamua kumfuata Mungu, hata kwa hiyo gari mtingize muuleza, umeamua kumfuata. Bwana Yesu asifiwe sana. Umesikia kwamba ufanya uamuzi. Neno hili ni nzuri kwa wale ambao walio amini. Bwana asifiwe. Amen. Elisha alifanya uamuzi. Asema siwezi mwacha huyu mtumishi wangu. Liwe liwalo, siwezi nikamwacha. Bwana asifiwe. The same. Esther anaamua, anasema sirudi nyuma, liwe liwalo. Bwana asifiwe. Sijui kama wewe umefanya uamuzi. Kwanza nakumbuka kwamba mama mkuu anamwambia rudi nyumbani, na mimi namwambia wewe rudi nyumbani, maana waume wamekufa nini, tunafuatana rudi. Yeah, Esther rudi. Yes. Bwana asifiwe. Wakati huo anamwambia rudi, yeye alikuwa anamfukuza. Lakini hapo enda. Lakini mimi hapa nikemea mtu hata kubali kukuta. Anasema hiyo kanisa limemwachia. Wacha wakae na mke wake na mtoto wake. Wakafaa kina Francis na Lydia. Hawa sijui kama ni Francis na Lydia wako hapo. Kwani hawa wengine ni miti? Bwana asifiwe. Amen. Fanya uamuzi kwa kumfuata Yesu Kristo. Amen. Kwa wakati wote ukifanya uamuzi hautaleta
nyumbani kwa Bwana twende, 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 twende nyumbani kwa Bwana. Nilifurahi waliponiambia twende nyumbani kwa Bwana. Nilishuhudia waliponiambia twende nyumbani kwa Bwana. Nilifurahi waliponiambia twende nyumbani kwa Bwana. Nyumbani kwa Bwana twende, nyumbani kwa Bwana twende, nyumbani kwa Bwana twende, nyumbani kwa Bwana. Ukaruka waliponiambia twende, nifurahi waliponiambia twende, nyumbani kwa Bwana. Nifurahi waliponiambia twende nyumbani kwa Bwana. Nifurahi waliponiambia twende nyumbani kwa Bwana. Nyumbani kwa Bwana twende, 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 nyumbani kwa Baba. Vamos a ver, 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 vamos a ver
Ya wewe sita ya weza baba
bebecita ya besa. Mira, bebecita ya besa. Mira, bebecita ya besa. Imekuja unisaidie. Imekuja unisaidie. Imekuja unisaidie. Imekuja nikuimbie. Imekuja nikuimbie. Imekuja nikuimbie. Imekuja nikuabudu. Imekuja nikuabudu. Imekuja nikuabudu. Imekuja nikuabudu. Imekuja nikuabudu. Imekuja nikuabudu. Nitangulie Bwana, ninatamani kufika. Nitangulie Bwana, ninatamani nitangulie Bwana, ninatamani kufika. Nitangulie Bwana. Nitangulie Bwana, ninatamani kufika. Nitangulie Bwana. Nitangulie Bwana, ninatamani kufika. Nitangulie Bwana, ninakuona uso wako. Nitangulie Bwana, ninatamani kufika. Nitangulie Bwana, ninakuona uso wako. Nitangulie Bwana, ninatamani kufika. Nitangulie Bwana, ninakuona uso wako. Ninatamani kufika. Nitangulie Bwana, ninatamani kufika. Nitangulie Bwana, nitangulie Bwana, ninatamani kufika. Nitangulie Bwana.
Yeah.
Ya te va a cuidar,
In the name of Jesus. Bwana Yesu, asubuhi ya leo
Kila bahari iwake moto. Kila bahari iwake moto. Nchi kavu iwake moto. Kila majini ipigwe na radi ya moto. Moto wake,
In the name of Jesus, in the name of Jesus. Moto waki, moto waki, moto waki, moto waki. In the name of Jesus, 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 in the name of Jesus. Moto shuke, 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 moto shuke. In the name of Jesus, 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 in the name of Jesus. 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 In the name of Jesus, the name of Jesus, the name of Jesus, the name of Jesus, in the name of Jesus, wakamate katika jina la Yesu, in the name of Jesus, wakamate katika jina la Yesu, in the name of Jesus, in the name of Jesus, in the name of Jesus. Father, in the name of Jesus, in the name of Jesus. Moto, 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 moto. The name of Jesus, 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 the name of Jesus. Actually, in the name of Jesus, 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 in the name of Jesus. In the name of Jesus, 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 in the name of Jesus. In the name of Jesus, in the name of Jesus, I chill you katika china la Yesu. In the name of Jesus, in the name of Jesus, in the name of Jesus, in the name of Jesus. Moto, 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 moto. Ikamatwe katika china la Yesu. In the name of Jesus, I chill you katika china la Yesu. I command you out in the name of Jesus. In the name of Jesus. Yes, Lord. In the name of Jesus. In the name of Jesus. In our flow again. In our command again. In the name of Jesus. In the name of Jesus. Remission. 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 I command you in the name of Jesus. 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 Moto shuke, moto shuke. In the name of Jesus. Moto shuke, moto shuke. In the name of Jesus. In the name of Jesus. In the name of Jesus. Moto shuke, moto shuke, moto shuke. In the name of Jesus. In the name of Jesus. In the name of Jesus. Moto, moto, moto. Moto ayesu. Moto, moto, moto. In the name of Jesus. Moto ayesu. In the name of Jesus. Moto, moto, moto. In the name of Jesus. Yeah. I command you in the name of Jesus. In the name of Jesus. Kenya. Kenya mtaachia. Kenya mtaachia kan. Hiyo ni moto. Moto, moto, moto. In the name of Jesus. Moto shuke. Moto, moto wake. Niambia kazi. Moto wake. Kazi mnafanya Kenya ni gani? Yeah. Lazima wakupe. Lakini naye. Eh? Mtu anashika hiyo mkono wako, anashika, anashika mkono ile. Camera ile ile. Chukua kile ambacho unajua. You turn around the way camera. Niambia, Kenya mnafanya nini? I don't fear this because I have the power from the kingdom of God. Tumekukujia vizuri. Uko wangapi? Uko wangapi? Uko wangapi Kenya? Uko peke yako. Wewe ni mkubwa. Wewe ndio kusema. Eh? Wewe ndio zote. Unatumia na ufalme gani? Eh? Ruminati. Kazi yenu ni gani Kenya? Kazi yenu ni gani Kenya? Huwa nini? Huwa nini?
Huwa nini? Huwa nini? Niambie Kenya mnafanya nini? Kenya mnafanya nini? I command in the name of Jesus. Tulia, ya hapo. Do you know me? Wanijua? You know me? I'm a pastor. From where? Eh? Ulinijulia wapi? Eh? How do you know me? How do you know me? Eh? Eh? With you. You are with me? Eh? Where do you stay? Yeah? Where do you stay? You are praise. Nafanya kazi gani Kenya? Nafanya kazi gani Kenya? Kazi gani? Uwa. Unao kwa njia gani? Unao kwa njia gani? Mkiingia kwa watu? Wanakatana wenyewe. Wanakatana wenyewe? Nini mnafanya? Yeah? Eh. Walipo Kenya? Eh. Umepewa kazi? Umepewa kazi? Boja. Umenua Kenya? Umenua Kenya? Unanua kama nani? Munatoka wapi? Wanakatana wenyewe. Na kuru nyingi mlichinja wangapi? Mwata mmepika. Mnachinja wangapi? Eh? Tutaona Mombasa. Eh, mko wapi na wapi Kenya? Mnakaa wapi? Mipaka yote. Mnafanya kazi gani? Hezi wae hapo evangelism kile anasema kwamba kabla tujafunga watu tuchukue kwanza ndiri na madhabahu. Ndiri na madhabahu. Amen. The power in the kingdom is the altar. So in the kingdom of the Lord, we need to have the power from the kingdom of God in the altar. Okay. Ya mimi vile mnafanya kazi. Imarao mmeinua Kenya au mmefanya nini? Yeah? Mbona mnanifunja vunja nini? Unakufunja vunja? Unafunja nini? Unakufunja? Mbona mmenikujia jeshi kubwa? Yeah?